Alisha alikuwa mke mzuri na mwenye furaha. Lakini rafiki yake wa karibu aliporudi kutoka ngambo, hapo ndipo kila kitu kilibadilika. Toka! Toka! Unaona amevaa apron yangu? I feel like a heroine in a very romantic movie. Yani ni kamba yetu mepangiwa utu wa pamoja. Rudi kwenyu. Rudi. Nancy! Nataka hii nyumba iwe nyumba yako ya pekee. Asha jua kweli. Njoo mwambie roho yako imepata makao mapya. Kuna mwanaume. Ukujua ni demu yangu. Na usirudi kutena. Atafanya nini? Unaenda wapi? Leave me alone. Alisha, Alisha. Sawa, sawa. Usinikaribie, achana na mimi. Nisamehe. Mimi. Naomba msamaha. Alisha. Star Times. Enjoy digital life.